Tete. Kijana, kazi nimekupa imekushinda. Toto wangu yuko wapi? Akikufa na wewe utakufa. Nasikia wewe bodyguard. Toka hapa sasa hivi, wende ukamtafuta mbio. Kwenda mbio. Utamtoa wapi mtoto wa Kimu? Hai, nikimkosa nitakufa. Oi! Kimu ninde? Kijana, umeona mtoto wa Kimu? Nimeona anaenda kunywa chai. Kai, unajua nimepiga mavidevu. Nani? Akimu, unajua venye ni mkali. Kwa nini umemwacha akaenda peke yake Ashi? Unapo wewe ndio unafaa kumulinda. Amenitoroka akaenda. Wende ukamlete mbio. Sawa. Mtoto wa Kimu, mbona amenitoroka? Nilikuwa nataka kwenda mimi peke yangu. Nilikuwa nataka kunywa chai. Nani kwenye umekosa chai? Nilikuwa nataka kwenda kao. Wewe peke yako? Unajua unaweza kutegwa nyara. Ouch. Mama twende, babako anakutaka. Sawa basi. Twende. Kingi anakungoja. Sawa. Ah. Bye daddy. Leona nimekukosa, ulikuwa wapi? Kwa nimeenda kutembelea rafiki zangu. Yende peke yako tena. Sawa. Please, young man.